Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Leo hii tunalitazama kombora lililozinduliwa na Warusi, kombora la Sarmat. Kombora linalotajwa kuwa miongoni mwa makombora angamizi ya dunia. Mnamo Mei 12, 2026, Urusi ilifanya uzinduzi wa pili uliofaulu wa kombora lake jipya zaidi la balistiki la kimabara Sarmat. Uzinduzi huo uliashiria hatua nyingine muhimu katika mpango wa majaribio ya ndege kwa mfumo wa mkakati wa kizazi kijacho wa makombora wa Urusi. Kufuatia jaribio hilo, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza kwamba kikosi cha kwanza chenye vifaa vya Sarmat ICBM kitaingia rasmi kazini mwishoni mwa mwaka 2026. Kombora la balistiki la darasa hili limetengenezwa katika Urusi ya kisasa kwa mara ya kwanza. Sarmat inakusudiwa kuchukua nafasi ya makombora ya Voevoda ya enzi ya Sovieti ambayo hadi sasa yamesalia kuwa ICBM zenye nguvu zaidi kuwahi kutumwa. Kwa msaada wa nguvu kubwa ya injini zake za roketi za mafuta za kioevu, Sarmat inatarajiwa kubeba mzigo ambao haujawahi kushuhudiwa, kati ya vichwa 10 hadi 14 vya mazao ya kati ya nyuklia, kila moja ikiwa na makadirio ya mavuno ya karibu kiloton 700 au uwezekano wa hadi magari 5 ya kuruka kwa kasi ya juu katika mfumo wa Avangard unaotumika sana na wale wanaotumiwa. Vita vya kawaida vya ballistic vinaweza kutumwa pamoja na visaidizi vya kupenya vinavyoundwa kuzidi mifumo ya ulinzi wa makombora. Hata hivyo, makombora yanayoteleza ya hypersonic yanaleta changamoto tofauti kabisa. Mifumo ya kisasa ya ulinzi wa makombora haina uwezo wa kuzuia silaha kama hizo na kuifanya Sarmat kwa jukwaa la kipekee la shambulizi la kulipa kisasi. Kazi kwenye mradi wa Sarmat ilianza mwishoni mwa miaka 2000 kupitia ushirikiano kati ya ofisi kadhaa za muundo wa makombora za Kirusi zinazobobea katika teknolojia ya roketi inayotumia kioevu. Hizi ni pamoja na ofisi ya usanifu wa roketi ya Makeyev huko Mias, ambayo kwa kawaida inalenga makombora balistiki ya kurushwa kwa manuari, na NPO Moshinostoyenia huko Reutov, ambayo inakuwa ikitengeneza makombora ya Avangard hypersonic glide kwa mfumo wa kombora wa UR-100 North ambao ni wa mabara. Kwa pamoja, mashirika hayo mawili yalileta utaalamu wa ziada katika uhandisi wa hali ya juu wa makombora. Tangu mwanzo, Sarmat ilitazamwa kama mbadala wa baadaye wa ICBM nzito ya kikosi cha roketi cha Kirusi cha R-36M2 Voevoda nzito. Sasa Warusi wanasimama imara wakisema Sarmat ndio kombora pekee la kuweza kuangamiza popote katika dunia. Mnamo mwaka 2015 mkusanyiko wa makombora ya kwanza ya mfano ulianza kwa safu ya majaribio ya ejection na majaribio ya utengenezaji. Moja ya vipengele vya kufafanua vya mpango wa Sarmat ni kwamba kombora liliundwa na kujengwa kabisa nchini Urusi. Sekta ya ulinzi ya nchi ya Urusi haikuwahi kutoa mfumo wa kijeshi wa kiwango hiki ndani ya nchi, wala mfumo huu haukuwahi kutokea popote duniani. Unahitaji uundaji wa teknolojia mpya kabisa za utengenezaji wa frame kubwa ya anga ya kombora, mifumo ya urushaji na vipengele vya mwongozo. Mnamo mwaka 2022, Vladimir Degtiar, mkurugenzi mtendaji wa ofisi ya ubunifu ya Makeyev, alitangaza kwamba uzalishaji wa siri wa kizazi cha 5 cha RS-28 Sarmat ICBM umeanza rasmi nchini Urusi. Hata hivyo, wazungu wa Ulaya wanaliita kombora la Sarmat kama shetani. Ni kwamba ni kombora lenye uwezo wa kufanya maangamizi katika dunia. Sarmat inaaminika kuwa na umbali wa angalau kilomita 12,000 huku ikiwa imebeba takribani tani 10 za mzigo, ikiwa ni pamoja na mfumo wake wa kupandisha vichwa vya vita. Hata hivyo, kombora hilo pia linaripotiwa kuwa na uwezo wa kulenga shabaha kwa kukaribia kutoka pande tofauti za ulimwengu, kuruka juu ya nchi ya kusini na kuzunguka dunia kwa ufanisi. Ingawa njia kama hiyo imepunguza uwezo wa upakiaji wa kombora, bado ingeruhusu vichwa vingi vya nyuklia kufikia malengo yao. Kombora hilo pia linatarajiwa kupata usahihi wa kipekee, huku kukiwa na hitilafu inayowezekana ya mviringo iliyopimwa si zaidi ya mita 150. Maandalizi ya kupeleka makombora ya kwanza ya kufanya kazi ya Sarmat yalianza mwaka 2023 kwenye kitengo cha kombora huko Uzuhur iliyoko kusini mwa Krasnoyarsk Krai. Mchakato wa kubadilisha makombora wa Voevoda na mifumo ya Sarmat unatarajiwa kuendelea kwa angalau miaka 4 hadi 5 ikiwa sio zaidi.
Mbali na Uzhur, makombora ya Sarmat pia yanatarajiwa kutumwa karibu na Dombarovsky katika mkoa wa Orenburg. Kwa ujumla, Urusi inatarajiwa kuzindua angalau vizindua 50 vya ambavyo ni vigumu kwa mfumo wa Sarmat na kuifanya kuwa sehemu yenye nguvu na hatari zaidi ya vikosi vya kulipa kisasi vya nyuklia vya nchi hiyo. Silaha ya kweli ya kulipiza kisasi. Makombora mazito ya hali hii yameundwa mahususi kurusha hata chini ya masharti ya mashambulizi ya nyuklia yanayokuja kwenye eneo lao na kupelekwa. Kinadharia, makombora mengi ya Sarmat yanaweza kuondoka kwenye ghala zao yakiwa chini ya shambulio la nyuklia, yakiwa na jumla ya takribani vichwa 500 vya kivita vinavyoweza kumwangamiza adui yoyote katika ulimwengu. Mtazamaji, endelea kutufuatilia. Kazi yetu ni kukujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.